Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654. Mashirika 130 mashirika, yani mashirika pamoja na angels na taasisi mbalimbali za kimataifa duniani 130 zinataka GHF iondoke Gaza. GHF ni shirika lililoanzishwa na Marekani na Israel katika ugawaji wa misaada. Shirika hili limekuwa ni kama vile kichaka cha vifo. Tangu limeanza kutoa huduma tarehe 26 mwezi wa 5, Wapalestina 500 wameuawa. 500, zaidi ya 500, kwa sababu namba iko 506 juu. Yani hii sasa unayesema kuwa ni zaidi ya 500. Wamekwisha uawa kwa kupigwa risasi. Wameuawa kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa shida wanayoipitia, kwa sababu shirika hili liliamua kutega kile kinaitwa trap of death, yani a death trap. Unaweza kusema kuwa ni kama mtego wa kifo kwa Wapalestina, kwa sababu jinsi unavyowekwa. Niliwahi kuelezea hili shirika jinsi linavyofanya kazi, kwa sababu kulikuwa kuna shirika la Umoja wa Mataifa ambalo shirika kongwe kabisa la Umoja wa Mataifa la UNRWA ambalo liliundwa mwaka 49, na kuundwa kwa shirika hili la UNRWA ambalo lilikuwa likitoa msaada wa Wapalestina zaidi ya 6,800,000 ambao lilikuwa linahudumia Wapalestina waliopo Lebanon, lilikuwa linahudumia Wapalestina waliopo Syria, lilikuwa linahudumia Wapalestina waliopo Gaza, lilikuwa linahudumia Wapalestina waliopo West Bank. Zaidi ya 6,800,000 lilikuwa lina wahudumu 13,000 wahudumu tu ambao wanahudumu katika hili shirika. Sasa Israeli kusudi na Marekani walihakikisha hili shirika linafungwa, wakikata misaada. Israeli alilitaja shirika la UNRWA mwanzo kabisa wa mzozo kuwa wahudumu wake wa shirika la UNRWA 7 hadi 12 walishiriki kwenye mauaji ya Oktoba 7. Kauli tu ya Israeli ilipelekea nchi za magharibi kukata usaidizi. Nchi za magharibi zilikata usaidizi kwa UNRWA. Umoja wa Mataifa ukatoa miezi 3 kwa Israeli kuthibitisha madai yake kuwa shirika la UNRWA lilikuwa wahudumu wa UNRWA walishiriki katika uvamizi. Miezi 3 ikapita Israeli bila kuthibitisha hilo. Katika vitu ambavyo Israel alitakiwa kuthibitisha ni kuthibitisha UNRWA walishiriki na kuthibitisha madai yao kuwa kuna watoto walikatwa vichwa. Kitu ambacho Umoja wa Mataifa ulienda tena kukanusha, wakasema taarifa zote sio za ukweli, kwa sababu hata ofisi zilizofunguliwa ndani ya Israeli ambazo zilitajwa kuwa zitapokea malalamiko kwa wanawake waliobakwa siku hiyo na watu waliochinjiwa watoto wao au mauaji yote za ndani ya Israeli zilifungwa bila kupokea malalamiko yoyote ya mtu kunyongwa, ya mtu kuchinjwa, ya mtoto kuuawa wala mwanamke kubakwa. Hii ni taarifa rasmi iliyotolewa na Umoja wa Mataifa. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ikathibitisha hakuna wafanyakazi wa UNRWA walioshiriki kwenye hili swala, haikutokea. Kwa hiyo baadhi ya nchi zikaresume tena kuanza kutoa huduma kwa UNRWA, lakini Israeli bunge lake likapiga kura kuwa UNRWA haiwezi ikatoa huduma. Usisahau kuwa kupewa kibali au kupewa idhini ya uwepo wa taifa linaloitwa Israeli ilikuwa ni dhamana ya Wapalestina wakimbizi, kwa sababu Israeli iliundwa mwaka 48. Tayari mwaka huo 48 ikafanya uhamishaji mkubwa zaidi ya Wapalestina, zaidi ya nusu ya Wapalestina wakati huo. Zaidi ya Wapalestina 750,000 waliondolewa kwenye ardhi yao, ndio kwenda kuanzisha hizi kambi za Gaza. Ndio maana unaweza ukashangaa kuwa kwa nini watu wanaishi Gaza alafu kuna kambi za wakimbizi. Ndio hizi kambi unazisikia ziko West Bank kule Jabalia, zizo West Bank kule Jenin, zilizoko sijui kambi za Turkalam. Zote hizi ni kambi za Wapalestina waliofukuzwa kwenye vijiji vyao mwaka 48 ndio zikaanzishwa. Lakini Israeli alipewa sharti la Umoja wa Mataifa kuwa ni lazima hawa watu watarudi kwenye ardhi yao. Kwa hiyo kama wakimbizi wanabaki kuwepo kwenye kambi, maana yake kuwa Israeli anawajibika
kwenye hili. Sasa Israeli anafanya juu chini kuhakikisha kuwa hakuna eneo litabaki kuwa na kambi ili afute uwepo wa kitu kinaitwa Palestina, kwa sababu kuamini kuwa hawa ni wakimbizi wanatoka kwenye nchi gani, manake wana haki yao. Sasa uwepo wa kambi unamaanisha kuwa haki ya watu iliyominywa. Ndio maana Israeli amekuwa akipambana kubomoa kambi, kuvunja kambi zote ili zisisome kuwa hizi kambi zipo katika lile eneo. Sasa UNRWA ikapigiwa kura na bunge la Israeli kufutwa. Ofisi zake zikaanza kushambuliwa, hata zilizokuwa ukingo wa magharibi kule West Bank na zilizokuwa upande wa Israeli zikahakikisha zinashambuliwa. Ofisi za UNRWA zilizokuwa Lebanoni zikaanza kushambuliwa, zilizokuwa Syria zikashambuliwa. Matokeo yake, kwa ushirikiano na Marekani, Israeli ikahakikisha kuwa hapato kuwa na usambazaji wowote wa misaada ya kibinadamu ndani ya Gaza. Vituo 400 vya usambazaji wa chakula ndani ya Gaza vikafungwa. Vituo 400. Marekani na Israeli wakajifungia, wakaja wakatoa shirika lao hili linaitwa GHF, ambalo linasimamiwa na Israeli na lina Marekani. Ni linatetewa kwa kila uharibifu na kila kinachofanyika. Hata kama utatoa ushahidi wa video kuonyesha watu wameuawa pembezoni ya ugawaji wa misaada, bado GHF watakataa, watasema kuwa hicho kitu hakijatokea. Licha ya kuwa mashirika ya kimataifa yaliyopo pale, ambayo kuwa sasa Israeli imefanya kusudi kuwa ghala zote za mashirika ya kimataifa yaliyokuwa yakihudumu pale Gaza kuhakikisha kuwa dry, yani hakuna ghala lenye chakula. Kwa hiyo ghala pekee ambalo lina chakula ni la GHF, ambapo kuwa sehemu za usambazaji wa chakula ndio sehemu ya mtego wa kifo. Sasa baki ndani ufe kwa njaa, toka nje ufate msaada ili uwawe. Sio, umeelewa? Kwa sababu taarifa iliyotolewa na Haaretz niliwasomea wiki jana kuwa watu wameagizwa ua, yani askari wa Israeli wanaagizwa piga risasi watu, lakini askari hao wanalipwa hata kwa kuvunja nyumba tu ukiweza. Askari hao wanathibitisha kupitia vyombo vya habari vya Israeli kuwa wameagizwa waue watu katika hilo. Sasa kufunga vituo 400 kwenda kufungua vituo 4, yani vituo vyote 400 vimefungwa, Israeli kaenda kufungua vituo 400. Katika hivyo vituo 400 vituo 3 vyote viko kusini, yani iko kwenye miji ya Khan Yunis na Rafah kusini, halafu kituo kimoja kikawekwa Central Gaza. Kwa hiyo waliopo Derbala, waliopo Gaza City, waliopo mwanzoni huko kaskazini, hakuna kituo hata kimoja ambacho kinahudumu. Lengo ni moja tu, kuwa hawa watu wa kaskazini pale watapohisi njaa au pale watapopigwa na njaa, itawabidi lazima wavuke kwenda Central Gaza kuchukua chakula, au wavuke waende kusini kabisa ambako watakuwa Rafah. Kitendo ambacho kinasaidia ni hapa kuwa mtu yoyote akitoka kaskazini akaja Central Gaza hatavuka Netzarim Corridor, ambapo kuwa kitendo cha wewe kuvuka tu Netzarim Corridor huwezi kurudi tena upande wa kaskazini. Kwa hiyo utakaso wa kikabila unakamilika kamili, na kuiba ardhi kunakamilika, kwa sababu watu wa kaskazini tena hawawezi kurejea. Sasa hawa watu wa kaskazini wanaishi vipi? Hawa watu wa kaskazini mwa Gaza ndio wanaishi kwa misaada ambayo inatoka kwa watu wengine, nje ya misaada ambayo hatuendi kuchukua GHF. Kwa hiyo kuna misaada ile ya hand to hand, kwa sababu pia nchi kama Jordan imewekewa limited ya msaada ambayo inawapelekea, baadhi ya malori yanapita, ambayo ndio njia ambazo huenda kadhaa zinazotumika kupitisha misaada kwa watu kadhaa wa kaskazini. Sasa watu wa kusini au watu wa kaskazini wakipigwa na njaa, unaenda Central Gaza kuna kituo kimoja tu ambacho kuwa sasa eneo kubwa na watu zaidi ya 2 milioni wanahudumiwa na vituo 4. Katika vituo 4 niliwaambia ni limited food, yani chakula kinakwenda wekwa kidogo sana ili watu mgombanie. Mkigombania mtakuwa mmeanzisha vurugu, mtapigwa risasi, mtakufa. Kwa hiyo unahesabu namba. Hebu chukua toka tarehe 26 Mei mpaka leo, kiasi ni kama mwezi mmoja tu, yani ni mwezi mmoja na wiki moja, wa Palestina waliouawa ni 500. Hebu wagawe kwa siku, gawa kwa siku 38, hesabu ya watu waliouawa 500 zaidi na 6. Halafu itoe namba ujue kwa siku wa Palestina wangapi wanakufa. Kwa siku ni wa Palestina wengi sana wanauawa kwa kufuata tu misaada. Yani kitendo cha kufuata msaada wao wanauawa. Kwa hiyo wajibu wa hili jamani unarudi pale pale kuwa tuendelee tulipoishia. Kwa yoyote mwenye uwezo wa hilo aendelee pale alipoishia, na tuendelee angalau
kudondosha tone kwenye bahari, kwa sababu tunajua hatuwezi kuyamaliza matatizo yao wala hatuwezi kufikia kiwango chochote, lakini hata wao wanakumbuka matone yetu kuwa kumbe kuna matone kidogo yanadondoka kutoka upande mmoja. Kwa hiyo tusiache, kwa sababu wakati mwingine tunaona ni kidogo, lakini kumbe yale matone yanatoa uhai mkubwa sana kwa wengine. Kwa hiyo hebu tuendelee na hili, kwa sababu hili ni swala la kibinadamu zaidi. Manake unaona kuwa mashirika Oxfam, shirika kama Amnesty International, Save the Children, haya ni mashirika makubwa kabisa ya Umoja wa Mataifa, yanaamua hili litokee. Sasa nilizungumza kuhusu safari ya Netanyahu kule Marekani. Angalau Trump jioni amezungumza kuwa kuna uwezekano wiki ijayo likawepo swala la usitishaji wa vita, kwa sababu kuna mpango ambao Trump anaufanya kwenda nalo pamoja, kama nilivyowaambia kuwa kitendo cha Trump kuagiza mahakama za Israel zivute kesi za Netanyahu ilikuwa ni lengo moja tu, kutaka kumnusuru Netanyahu ili aweze kumaliza vita, kwa sababu Netanyahu mwavuli pekee anaojikinga nao sasa ni vita ya Gaza. Kama ataimaliza hii vita, tayari atakuwa anakabiliana na mashtaka yake moja kwa moja, anakabiliana na kila kitu moja kwa moja, kitu ambacho anafahamu kabisa mwisho wa hili wananifunga. Kwa hiyo anatafuta kinga, na ndio maana Trump akaanzisha mpango kamili wa kuhakikisha kuwa anakwenda kumlinda Netanyahu na mahakama za Israeli au na uamuzi wa Israeli. Lakini wakati huo washirika wa magharibi, baadhi, hasa pressure ya raia, sio serikali za magharibi bado zinaunga mkono kila kitu kinachofanywa na Israeli, japo zinazungumza kuwa tunaweka vikwazo, tutachukua hatua, lakini zile ni kelele. Yani kitu kinachofanyika ni kelele, kama kuwapoteza maboya wengine. Muamini kama kuna nchi fulani, labda ukitoa baadhi ya nchi chache kabisa ambazo zimeonyesha msimamo wa wazi kama nchi za Latin America kule, hakuna nchi zingine ambazo zinazoonyesha kuwa kweli, zaidi ya Ireland, zaidi ya Hispania. Hizi nchi zimeonyesha kwa vitendo, lakini hawa wengine ambao wanatuambia kuwa hawapeleki silaha, hali ya kuwa chini ya meza wanapeleka silaha. Hawa wengine wanaokuambia kuwa wanalaani haya matukio, chini ya meza wao ni wasaidizi wakubwa wa kila uhalifu unaotokea. Kwa hiyo hili la Gaza ndio linaelekea huko. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahbi papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahbi. Tutakuunga moja kwa moja. Rahbi Digital, haki na ukweli.